Karibu kwa Shamba Shape Up. Tumesafiri kote ndani Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii. Tunataka kuwasherehekea wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi. Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao. Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka na nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia. Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu. Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali. Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao kwenye Shamba Shape Up Safari. Karibu kwa Shamba Shape Up. Leo tuko katika ukingo wa mto Thanato. Inaonekana kwamba tuko sehemu ambayo iko na maji mengi. Lakini shamba ambayo tunatembelea ni mahali ambapo kuna kiangazi sana. Kwa hivyo tunataka kuwatoa maji haya kutoka hapa mpaka shambani. Na suluhisho sio jambo ambalo nyinyi mwafikiria. Kwa hivyo tutanasa maji kabla yafike hapa. Kwa hayo na mengine mengi, ungana nasi kwa Shamba Shape Up. Leo tupo Tharaka Nithi. Na tunawatembelea Alfred na Philippine Mwathi. Baba yao Patrick Kiria. Na watoto wao watatu, Lea Mukami, Elosi Kaguni na Fortune Kinya. Shamba lina ukubwa wa ekari 2.3. Kilimo cha misitu au kupanda miti ni biashara nzuri. Hali kadhalika ndengu, mahindi, mbaazi, ndizi na chini yake malenge. Venye tu nilisikia Shamba Shape Up wanakuja kwa shamba langu, nilikuwa na furaha mingi sana. Hey, Alfred! Philippine! Yes? Hey, nakwambia hapa kuna joto. Yani jua huwaka hivi? Huwaki hivyo, ni juu tunatarajia mvua. Vizuri hivyo. Katika kila shamba kuna changamoto. Kunaso. Na wewe lazima uwe na changamoto za hapa kunaso na pale. Tueleze ni changamoto. Moja, maji. Mvua ikinyesha, inaishanyesha kwa ufupi inaenda. Sasa mimi ndakuuliza Philippine, hii maji wakati mvua inakuja, huwa mnaweka maji wapi? Tunaweka kwa ile tanki ndogo. Hapo ndo mnahifadhi maji, kwa hii tanki ndogo? Ndiyo, ya kunywa na kutumia nyumbani. Na sasa wakati mvua inaisha hamna maji ingine? Hatuna, tunaendea mtoni. Sasa hii ya mtoni ndo mnatumia kufanya nini? Kupika. Kuliza mbuzi. Mimi naona tunaweza kuwa na jawabu wanaweza wasaidia ili maji yawe karibu nanyi. Kweli. Sawa sawa. Asante. Alafu kuna changamoto gani ingine? Ingine ni kuhifadhi chakula. Hizo vyakula ukivuna, naona ina ile kala mzuri, ile ladha yake mzuri. Unaona sasa hata wandundu wanaingia. Wanavamiwa kabisa. Sasa hata kuusa ni ngumu. Tunatembea na wataalamu ambao watajaribu vyovyote wawezavyo kuweza kuwasaidia na kuwapa mawaidha. Okay. Ili wakati tunapotoka hapa tunawaacha kama mko fully shaped up. Sawa kabisa. Lakini kabla tuanze kazi, mtatupatia nafasi kidogo tu tukite hema alafu turudi tuanze kazi. Sawa sawa. Tutaonana. Haya, muda mfupi tu. Haya, sawa. Asante. Hivyo tufunge hema na kujiandaa kuanza kazi. Mtaalamu wa kwanza siku ya leo ni Duncan Mukuna kutoka Sijenta. Tumemuomba aje ampatie Alfred baadhi ya ushauri kuhusu namna bora ya kuhifadhi nafaka zake baada ya kuvuna. Takriban robo moja ya mahindi yote yanayovunwa Kenya hupotea kila mwaka kwa sababu ya uhifadhi mbaya. Hebu tuone Duncan atasaidia kwa njia gani. Bwana Duncan. Yes, Tony. Habari yako? Mzuri sana. Vizuri kukuona. Vizuri hata pia mna. Tuambie mambo ya changamoto. Changamoto moja ni wale wandundu wanaingia kwa hizi vyakula na hifadhi. Unakuta imeharibu hata hilo ilikuwa imehifadhi ya kutumia kwa muda. Vile anaendeza ama vile anaweka nafaka yake ndiyo iko na shida. Kwa sababu unapata mangunia yale ameweka nafaka yake iko chini na istahili kuwa hivyo. Kwa nini? Ya kwa nini magunia ziguze chini? Isiguze chini kwa sababu unapata wakati imeguza chini, ile unyevu iko kwa kule kwa floor inapata kuingia ama kuingia ndani ya zile nafaka yake.
na hapo inaleta ile madhara ya aflatoxin. Unapata sasa unyevu unaharibu nafaka yake. Pili, unapata wadudu wanajipata kwa urahisi kuingia kule kwa yale mangunia. So ya muhimu lazima Alfred apate kuwekelea kitu kama mbao azinue juu ili aweze kuweka nafaka yake ile iko kwa mangunia juu ili awezane kuepukana na hiyo madhara ya ule unyevu na wadudu wengi kujipata kwa zile mangunia zake. Magunia yanatakiwa kulazwa juu ya vichanja vya mbao ili asiguze sakafu na mbali kutoka ukuta. Hii inazuia unyevu kuingia kwenye nafaka na kuruhusu hewa kusambaa kwa uhuru kuzunguka magunia. Lakini Alfred atazuiaje fukusi au weevils na wadudu wengine kutoharibu nafaka? Kutoka Sijenta tumeleta dawa ya kuangamiza hao wadudu. Na dawa yenyewe tunaiita Actellic Gold Dust. Ukiitumia inamaliza hao wadudu wote. Uzuri wengine ukichanganya nafaka yako unaweza kuiweka ama kuhifadhi kwa muda wa miezi 8 kuendelea hivyo mpaka mwaka moja. Na utaweza kupata nafaka nzuri ya kupeleka sokoni wakati bei iko sawa. Ninaweza hifadhi vyakula nikitumia Actellic Gold Dust ya kukula. Chakula yako ya kutumia ya matumizi ya kesho kutwa, wiki ijayo, mwezi unaweza weka kando wakati umetoa mapato yako yote. Hiyo utaweza kuitumia vizuri, lakini yale ile utakuwa na hifadhi miezi 3, 4, 5 kuendelea, tumia Actellic Gold kukingana na wale wadudu wanaharibu nafaka yako. Hii inaridhisha sana. Hivyo tumemuomba Duncan atuonyeshe jinsi ya kutumia Actellic Gold. Hatua ya kwanza ni kuhakikisha nafaka ni safi na tayari kwa kuhifadhi. Tumemuomba kila mtu atusaidie kuchekecha mahindi ili kuondoa makapi na uchafu ambao unaweza kuwepo. Duncan anavaa nguo za kujikinga. Wakulima, ni muhimu sana unapotumia aina yoyote ya kemikali kwenye shamba lako, ujikinge kwanza. Kisha, tandaza gunia la mahindi masafi kwenye turubai. Mimina kilichomo cha Actellic Gold kiusawa juu ya nafaka. Gramu 50 inatibu gunia la kilo 90. Changanya vema ili poda isambae kwenye mahindi yote. Kisha rudisha mahindi kwenye gunia. Japo nafaka inaweza kuhifadhiwa mpaka miezi 3 bila kutibiwa, kuweka Actellic Gold kunaweza kuongeza muda wa kuhifadhi mpaka miezi 12. Ni salama kula baada ya miezi 6. Na mkulima wetu Alfred akifuatilia hayo ambayo umemuelezea, matokeo atakuwa magani? Alfred ataweza kupata ama kupunguza ule uharibifu wa nafaka yake kwa 0%. Nzuri. Ya pili, ule muda wa kuhifadhi ile nafaka yake ni wa miezi 8 kwenda mwaka mzima. So Alfred ako na hiyo muda mrefu wa kuhifadhi nafaka yake. Na wakati ako na muda mrefu unapata soko, mazao imepanda juu kibei. Na wakati ule akipeleka mazao yake pale soko, anapata pesa kwa wingi. Ya pili, quality ama ubora. Ubora wa mazao yake uko sawa kwa sababu ya wale wadudu wajaguza ile nafaka yake na iko sawa. Alfred, umesikia hiyo habari? Nimesikia hiyo habari kwa mzuri na ninafurahia. Haya, sawa sawa. Asante sana bwana Duncan. Karibu sana. Asante kwako Alfred. Na shukuru. Uhifadhi mzuri ni muhimu sana. Lakini tunavyoelekea kwenye mvua za muda mfupi na ni muda wa kupanda, nimemuomba Alfred amzuie Duncan hapa kwa muda mrefu kidogo ili aweze kumshauri kuhusu kumudu mbegu. Kama yalivyo na mambo mengi katika maisha, usipoanza vyema, nafasi ya kumaliza vyema kwa mavuno mazuri hupungua sana. Ningependa tu unieleze kwa kifupi, wakati msimu umekuja ni mpya, lazima upande tena, wewe ufanyaje? Mimi huenda pale kwa duka la ya kuuza vitu ya inaitwa Agrovet ya maduka la wakulima. Na nunua begu yangu. Naam. Ambaye imehifadhiwa kwa ile ni dawa ya kusuia wadudu kwa kupanda. Naenda kupanda kwa shamba. Kama nimepata hakuna hiyo, naenda nanunua dawa inaitwa Haprostan. Naenda nachanganya.
kilo ine, paketi moja. Alafu ni ninaenda kwa shamba. Unaenda kwa shamba unapanda. Eh. Kwa mapato, mapato iko vipi? Mapato iko masawa. Iko sawa. Masawa tele. Tele. Eh. Nimesikia laha kusikia unaelewa mambo ya apron star na unaitumia. Apron star. Apron star. Ni kama apron. Yeye ile ya unavalia ukijikinga. Ujikinge uchafu wakati unapika. Kujifunika. Kujifunika. Aha. So apron star ni dawa ya kufunika ama kuzuilia wale wadudu wanaharibu mbegu zako wakati unaenda kupanda kwa shamba. Kila mara nunua mbegu iliyoidhinishwa. Udongo umejaa maadui wengi, na kama ilivyo na mtoto, hata mbegu iliyoidhinishwa iwe mzuri vipi inahitaji kulindwa angalau mpaka uwe imara kutosha kujihudumia. Hii ndio sababu Syngenta wametengeneza Apron Star. Apron Star ni dawa ya kukinga mbegu zetu kutokana na magonjwa na wale wadudu wako kwa mchanga. Wale wadudu ni kama wale viwavi zinakuaga kwa mchanga, zinakatakata hizo mimea ikiwa ndogo, ama mchwa wanaharibu zile mbegu zetu zikuwa kwa mchanga, na yale magonjwa mengine yanakujaga wakati kunanyesha. Mbegu yako inaweza kuota na kupata ile germination percentage ya asilimia 85 mpaka 95. Na hayo inasema uko na miche mizuri, ama ile tunasema plant population kwa ile shamba yako iko kwa wingi, na bado kutoka hapo utapata mapato mengi kwa sababu mimea iko na iko nafuu. Sasa wakati unapoweka Apron Star, utapanda punde tu ama utangoja pengine siku kadhaa ama masaa kadhaa? Wakati umetengeneza ama umechanganya mbegu yako na Apron Star, unaweza ipanda baadaye kwa muda like dakika 30, ama unaweza iweka kwa siku moja, mbili, tatu na uweze kupanda. Iko safi. Unaweza itumia kwa zile mbegu zote ama ni mahindi na ndengu? Unaweza itumia kwa mbegu zote. Iwe ni ndengu, iwe mtama, ni mtama, mawele, angalia kitu kama mboga, kwa nyanya, hizo mbegu zote unaweza kutumia kuchanganya na Apron Star kukingana na yale magonjwa na wadudu wako kwa mchanga. Kwa afya yetu. Apron Star inadhuru. Apron Star haina madhara kwa binadamu, lakini wakati unaitumia ama wakati unatengeneza zile mbegu zako ili upeleke kwa shamba, lazima uvalie zile vifaa zinastahili wakati unatumia Apron Star. Kwa mara nyingine tena, Duncan anaenda kuvaa nguo za kujikinga. Hatuwezi kusema vya kutosha jinsi ilivyo muhimu kuvaa nguo za kujikinga unapotumia kemikali. Sawa, sasa tuone jinsi ya kutumia Apron Star. Kwanza, mimina kilichomo ndani ya paketi ndani ya jagi la kuchanganyia. Gramu 10 zinatosha kutibu kilo 4 za mbegu kubwa. Ongeza mililita 300 za maji. Koroga vizuri na mimina mchanganyiko kwenye beseni. Ongeza kilo 4 za mbegu na changanya vyema. Hii teknolojia natumia mpya nimepata ziko na usaidizi, ipo na ufanisi kwa sababu inakubadilisha wewe mkulima kuwa kwa ukulima bora. Na hivyo tu, mbegu ziko tayari. Panda ndani ya siku moja mpaka mbili. Kifuatacho baada ya mapumziko: jinsi ya kupata pesa kutokana na miti, jinsi ya kulinda udongo na kuongeza mavuno, na suluhisho letu la kuleta mto karibu na shamba. Kaa nasi kujua ni jinsi gani. Karibu tena kwenye Shamba Shape Up. Tuko Tharaka Nithi na tumewatembelea Alfred na Philippine Mwathi. Tumeona jinsi ya kuhifadhi mahindi na umuhimu wa kutibu mbegu. Lakini ushawahi kuwaza jinsi ya kupata pesa kutokana na miti? Na jinsi ya kulinda udongo na kuongeza mavuno? Na bila kupoteza wakati wowote, twende kazi. Twende kazi. Lakini kwanza, kumbuka tulipofika hapa tuliwakuta watoto wa Alfred na Philippines wanatumia muda mwingi na nguvu kuchota maji kutoka mtoni, wakati wangekuwa wanasoma kwa ajili ya mitihani. Shamba Shape Up tuna suluhisho. Tunaenda kuleta mto hapa shambani. Mito inajazwa na mvua, hivyo tunaenda kutega maji ya mvua kabla hayajafika mtoni. Ujanja mwingi, ama mnaonaje? Tutahitaji michirizi kutega maji kutoka kwenye paa na tenki la kuhifadhi yote. Sasa wakati timu ya Shamba Shape Up inafanya kazi, naenda kukutana na Nixon Wafula. Nixon ni mtaalamu wa kilimo hifadhi na
na yuko hapa kutupatia ushauri kuhusu kutengeneza pesa kutoka kwa miti. Miti inaweza kuwa biashara yenye faida sana na ina manufaa mengi. Lakini kama tu miti inahudumiwa vema, mfumo unaojulikana kama msitu kilimo, agroforestry. Hebu tukajue mengi kuhusu hili. Bwana Nixon. Yes, yes. Wamfahamu mkulima wetu Alfred. Amekuwa kielelezo sana kwa wakulima wengine. Kwa hivyo bila shaka Alfred unajua kilimo msitu au agroforestry. Najua. Inamaanisha nini hiyo? Inamaanisha kupanda miti, kufuga kuku, kuna kuwa na wanyama katikati ya hiyo shamba. Ni kweli Nixon. Kilimo msitu ni ile ukilima tunahimiza upande miti katika hilo shamba. Upande mimea katika hiyo shamba, mimea ya chakula, na pia unaweza fuga wanyama katika hilo shamba. Ukiweza kuchangana hizo zote zikupatie manufaa madhubuti, then unasemekana unafanya kilimo msitu. Mm-hmm. Yes. Manufaa makubwa ya kilimo msitu au agroforestry ni gani? Kwa kufanya agroforestry, mkulima anaweza pata pesa. Anaweza pata pesa kwa kuuza mbao, anaweza pata pesa kwa kuuza foda, chakula ya mifugo. Ili miti kutoa faida zaidi, inahitaji kupogolewa au kupunguzwa. Lakini jinsi ya kupogoa, inategemea na mkulima anataka kutumia miti kwa ajili gani. Kama Alfred anataka kupata mbao kwa huu muti, yale mambo tunahimiza afanye ni kufanya kile kitu tunaita kwa kimombo, pruning. Mm-hmm. Yes, unaona kama hii matawi imeenda mingi sana. Kwa sababu ukiangalia 1, 2, 3, 4. Mm-hmm. So apunguze matawi, ndiye iweze muti kuinuka ikiwa imenona na itatoa mbao mzuri na ikuwe muti kubwa. Impatie pesa. Impatie pesa ya haraka. Najua bila shaka unakata matawi. Yeah, nakata. Na unatumia vifaa gani? Mimi natumia vifaa aina hii. Mm. Hii ni ya hiyo ni panga. Hiyo ndio ile kifaa natumia. Hii ni ya kukata ikiwa kubwa. Alafu niko na pia hii. Hii naye ni ya kukata ile miti mbaya ni kidogo kama ya fodder crops. Ungependekeza mkulima atumie hizi bidhaa wakati anapokata matawi ya miti yake? Hii sio mzuri ya kutoa matawi. Uh-huh. Kwa sababu haikati vizuri. Ile tunaita clean cut. Yeah? Ah. So unapata inaumiza muti kabisa. Unapendekeza vifaa gani? Kama matawi ni nono kidogo, tunapendekeza hii. Hii inaitwa pruning saw. Unaangalia mtu wako ni tawi lipi unafaa uondoe. Hasa ni lile tawi liko la nje ambalo linamea kwa kwenda chini. Unapima hatua kidogo tu kutoka kwa shina la muti. Usikate karibu na shina haswa sana. Kata karibu sentimita 3 hadi 5 kutoka kwa shina la muti na msimeno wako pole pole. Na vile unaviona, msumeno wetu umekata vizuri, haujaribu muti. Aha. Lakini kama matawi ni kidogo, tunapendekeza hii, tunaitwa sekatua. Mm. Na hii itakupatia kazi safi, itakupatia manufaa kwa wingi. Aha. Yes. Na ni miti gani nyingine ambayo mkulima anaweza nufaika nayo katika shamba lake? Tuna recommend miti kama kaliandra, mm-hmm, miti kama lukina. Inasaidia hasa chakula ya mifugo. Na umepanda hiyo hapa? Yeah, nimepanda. Butonde tutazame. Asante. Miti ya malisho haipandwi kwa ajili ya mbao zake. Lakini kwa ajili, majani yake yanaweza kuliwa na ng'ombe, kondoo, mbuzi na hata kuku. Majani yanaweza kuwa na virutubisho sana. Lakini je, hii miti ya malisho inatakiwa kupogolewa au kupunguzwa kwa njia tofauti na miti ya mbao? Huu ni lukina. Mm-hmm. Huu ni mtu mzuri wa lishe ya mifugo na ni mtu ambao unaweza kumea mahali popote duniani. Aha. Hata kwa wakati wa kiangazi. Kama mkulima anataka chakula ya ng'ombe kwa wingi, tunaambia mkulima akate futi moja kuanzia kwa udongo, futi moja, ili itoe majani mingi kulisha ng'ombe wako na hata kupeleka kwa soko. Lakini ukiwa unahitaji upate mbao, then utaikata mita mbili kutoka kwa udongo, mita mbili. Hapo itakupatia, itanenepa vizuri na ikupatie mbao. Yes. Mimi napenda sana ukulima wa miti, mifugo na hata vyakula hii ya kawaida. Ukiwa na hizo unakaa mkulima wenye najishaidia. Habari mshaipata wakulima. Hudumia vizuri miti yako na inaweza kufanya mengi kwa shamba lolote. Habari zenu. Kuna habari za kupotosha kuhusu chanjo dhidi ya COVID-19. Lakini ni muhimu sana wewe upigwe chanjo haraka iwezekanavyo.
Tuliwauliza baadhi ya Wakenya hisia zao kuhusu kupigwa chanjo hii. Hatujaweza kufanya kazi, kusafiri wala kuhudhuria masherehe. Ili kuweza kufanya hivyo tena, lazima sote tupate chanjo ya COVID-19. Tumesikia hadithi nyingi jinsi chanjo hii haikufai, lakini si ukweli. Kwa sababu ya COVID-19, hatujaweza kujumuika na marafiki na familia zetu. Hatutaki ukufe. Wakati wako ukifika, nenda upate chanjo. Ni vizuri pia kusikiza ukweli na utafiti ambao umefanywa na madaktari na pia wanasayansi wahusika dunia mzima. Watu wanakufa na tuna uwezo wa kufanya kitu kuihusu. Tunaweza kuisimamisha. Hatutaki wewe ugonjeke. Hatutaki familia yako na marafiki zako wawe wagonjwa. Hatutaki ufe. Nenda. Pata chanjo. Mtaalamu wetu wa mwisho siku ya leo ni Josphat Musenze, mtaalamu wa kilimo hifadhi. Tharaka ni sehemu yenye joto na kavu. Hivyo tumemwomba Josphat atupatie ushauri jinsi ya kuweka ujevujevu ibaki katika udongo kupunguza uvukizi. Na zaidi ya haya, haimgharimu mkulima hata shilingi moja. Kama unajua kilimo hifadhi ni ya muhimu sana, kwa sababu namba 1, ukifanya kilimo hifadhi unaongeza mazao kwa shamba. Na hiyo ndio maana sana kwa mkulima, kwa sababu mkulima analima pate chakula mingi. Ya pili, itasaidia kufunguza gharama ya ukulima. Na ya tatu ambayo ni ya muhimu zaidi ni kutunza mazingira. Kama unaona mahali tuko sahi hapa Tharaka, jua ni kali kabisa, na tunahitaji kutunza hii mazingira ili hata sisi wanadamu wenyewe tukue na mahali pasuri pa kukaa. Sasa mimi naona umebebana na vijiti, sijui kama unataka kutuchapa ama ni mchezo tunacheza. Alfred, sijui tunataka kuchapa hapa. Carol, usikue na waziwazi. Hizi unaona ni vikingi za kutusaidia kuelewa zaidi mambo ya ukulima kwa kulima kilimo hifadhi. So hizi vijiti zitatusaidia kuweka demo ya shamba mbili. Shamba moja, square moja ambayo ni shamba ya yule mkulima aweki mabaki ya chakula. Na ile shamba square ingine na yule mkulima ambaye anafanya kama Alfred. Anaweka mabaki ya chakula kwa shamba. So then tukifanya hivyo, mkulima Alfred ataona tofauti. Kumbe mahali kuna mabaki ya chakula kuna umuhimu zaidi. Na kwa sababu Alfred ni mmoja wa wale wakulima wanatusaidia kufunza wale wakulima wengine, atapata nguvu zaidi ya kwenda kuambia wakulima. Atapata motisha. Kwa hivyo saizi utakuwa na ni kama plot mbili. Yeah. Kwa hivyo ni kama kuangalia hii inaendeleaje na hii inaendeleaje. Exactly. So kitu ya kwanza tutafanya, kwanza tutatoa hizi mabaki ili tupime vizuri ili kazi iendelee. Kwa sasa tuko na mashamba mbili square mbili. Hivyo katika kipande kimoja cha shamba tunaongeza mabaki ya mazao na samadi kufunika udongo. Na kwenye kipande kingine cha shamba tunaacha wazi kupigwa na jua. Kwa sasa tutaweka maji ambayo inatoshana kwa hizi demo mbili. Ni kama mvua na inanyesha kwa haya mashamba. Tunataka kuona ni tofauti gani itakuwa kwa hii shamba ambayo haitakuwa kwa hii shamba. Hapa kwanza mchanga inabebwa na maji. Hakuna kitu ya kusuia. Hakuna ile mabaki ya shamba. Lakini hapa maji na iko tu pale, hata shamba hakuna kupeleka mchanga kwa sababu inashuhiriwa na hii mabaki ya shamba. Good. Sasa tunaweza fikisha hapo. Then baadaye tunaweza rudi kwa wakati fulani tukuje tuone kama itakuwa hivyo. Maji itakuwa imeenda jua. Na pia hapa ndani kwa yale shamba iko na mabaki, tuone kama kuna tofauti nyingine vile itakuwa imekuwa. Haya, tuneni basi tuangalie nini nyingine tunaweza kutengeza shambani. Sasa haya, twende. Haya, kazi iendelee. Okay. Sasa wakati tunasubiri kuona kitatokea nini kwa maji tuliyomwaga juu ya vipande viwili vya shamba, nadhani tunaweza kuangalia kinachoendelea kwenye mfumo wa kuvuna maji ya mvua. Nadhani karibu unakamilika. Ndio Karo, inaendelea vema. Risa amemaliza kufunga michirizi ya kutega maji kutoka kwenye paa na karibu ianze kutumika. Kazi nzuri Karis, kazi nzuri sana timu. Masaa machache yamepita na ni muda wa kuona ni nini kimetokea kwenye vipande vyetu viwili vya shamba. Tunavyoondoa mabua ya mahindi, nadhani iko wazi.
sehemu ya upande wa kulia iliyokuwa imefunikwa bado inaonekana kuwa mbichi, ile ambayo haikufunikwa upande wa kushoto ni kukavu. Sasa tukinusa udongo kuna tofauti kubwa. Moja iliyofunikwa inanukia unyevu. Na kama sampuli mbili hizi zikiminywa kwenye mkono, udongo uliofunikwa unashikana pamoja, wakati udongo usiofunikwa ni mkavu na unapukutika. Ni wazi kwamba kufunika udongo kwa majani makavu au mabaki ya mazao kunashikilia maji kwenye udongo. Lakini sio hivyo tu. Udongo uliofunikwa pia unazuia magugu yasiote. Sasa tuna uhakika wa kupata mavuno mengi. Ukulima ni uti wa mgongo kila mahali ulimwengu kwa saa hii. Tunaliza wale watu wanakaa town, wengine wenye wako mbali Ulaya. Bado tu wanatumia tu vyakula tu vyenye inatoka kwa mashamba. Kwa hivyo ni mkulima. Wakati huo huo, mfumo wa kuvuna maji ya mvua umekamilika. Una muonekano mzuri. Hakuna tena kwenda mtoni kila siku kuchota maji. Muda utakaokolewa na watoto wa Alfred unaweza kutumiwa vema kufanya kazi za shule na kujiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye. Mimi tangi naona itanisaidia vizuri sana. Na itapunguza mzigo wakati mvua imeenda. Hiyo maji itakuwa kwa tank, itakuwa inatusaidia. Kwa hizo siku zitakuwa zimebaki kabla mvua irudi. Uboreshaji mwingine mahususi karo. Mpaka wiki ijayo. Kwa heri!